الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على رسول الله الأمين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشغل حتى يفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب أما بعد فيا إخوة المؤمنين ويا كراس العقيدة وأوصي نفسي بتقوى مولانا سبحانه وتعالى يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا لتنبلغكم شكر من يزمك سبحانه وتعالى الله ما توزيش ومرا نجين كتانا تينا تتكى نيومبا إليك وابورا nyumba ya thamani zaidi nyumba ambayo ina nafasi ya kujenga imani ya mja kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala hawakusanyiki katika watu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila kila ambacho kimewakusanya katika nyumba hiyo ni kheri katika ambazo Mwenyezi Mungu ameziumba katika maisha ya mwanadamu ni nyumba ambayo mwenye kuijua nafasi ya nyumba hii na thamani yake hata ule muda ambao amekaa ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasina kufanya chochote kwa kule kujua kwamba yuko katika nyumba gani na kwa kufahamu thamani iliyokuwepo katika nyumba hii bado anayo nafasi ya kuandikiwa malipo yaliyokuwa mema na yenye daraja ya juu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile nafasi ya uwepo wake katika nyumba hii ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe muda tutakaotumia katika nyumba hii na yale tuyafanyayo ndani ya wakati huu yawe ni yenye thamani na yenye kuweka alama katika umri wetu uliobakia katika ulimwengu lakini yawe pia ni yenye kutujenga pale tutakaporejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sababu na hilo ni kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ambaye aliyemleta mtume huyo katika ulimwengu huu katika moja ya maelezo aliyomweleza ndani ya Qur'ani yake tukufu nibale aliposema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukupeleka wewe katika ulimwengu isipokuwa uwepo wako ndani ya ulimwengu ni rehma kwa viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumombe Mwenyezi Mungu azipokee sala zetu kwa mtume huyu na azijaalie kuwa ni daraja ya mafanikio katika yale ambayo tunahitajia kufanikiwa ndani ya dunia yetu, lakini pia tutakaporejea kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dakika chache kuelekea katika ikama ya salati aljumaa, tukumbushane ndani ya Ijumaa ya leo umuhimu na thamani ya neema hizi katika maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na neema nyingi sana katika maisha yake mpaka akafikia kusema walitahudu ni'matallahi la tuhsuha, hata kama
mtaamua kukaa na kuhesabu neema ambazo Mwenyezi Mungu amewaumbieni katika maisha yenu, hamna uwezo wa kudhibiti ujua idadi yake, hamna uwezo wa kudhibiti kujua manufaa yake, hamna uwezo wa kudhibiti kujua hata hasara ambazo zinaweza zikatokana na neema hizo alizowapeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mtaziendea kinyume chake. Kwa umuhimu huo na kwa nafasi hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ametupa katika ulimwengu na kutupa neema zisizokuwa na idadi, basi leo tutazame walau neema tatu ambazo mwanadamu amepewa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa viungo ulivyokuwa navyo. Neema hizi ikiwa unazitumia vile vinavyotakikana, ndio daraja la kufaulu kwako, na ikiwa utakwenda kinyume na vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ndio sababu ya kuangamia kwako kwa mujibu wa kodani yake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Katika sura niliyotangulia kuisoma ndani ya utangulizi wangu, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya sura al-Insani, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira, inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya aya hizi tatu katika sura ya Insan, uwepo wa mwanadamu katika ulimwengu hapo kabla hakuwa ni chochote kinachotajwa katika ulimwengu kwa muda mrefu tu uliopita, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utashi wake, kwa mipango yake, kwa maamuzi yake, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj, tumemuumba mwanadamu ambaye anatokana na mchanganyiko wa maji ya uzazi ya mwanamume na ya mwanamke. Lakini namna ambavyo tumemuumba na dota nyingi, tutamuonja na mitihani mbalimbali katika maisha yake. Nini kinachoweza kumsaidia kufaulu katika hiyo mitihani? Nini kitakachompa njia sahihi ya kufaulu na kutengenekewa kupitia mitihani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, faja'alnahu sami'an basira, tukamjalia kuwa ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona, ikiwa na maana kwamba ikiwa atajua nafasi ya masikio katika umri wake na maisha yake, ikiwa atajua nafasi ya macho katika umri wake na maisha yake, ni wepesi kwake kufaulu katika mitihani atakayoonjwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea katika aya tatu, inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura, kisha tukamuongoza katika njia, kwa maana ya kuzijua njia atakazozipita, ajue kwamba chochote atakachokifanya aelewe matokeo yake ni wapi, aelewe kwamba nikipita njia hii wapi ninapokwenda kutokea. Inna hadaynahu sabila, kwa kumwekea njia hizo ambazo atakazozijua na kuzifanyia kazi ndani ya maisha yake, imma shakiran wa imma kafura, maamuzi ni ya kwake, azitumie vile inavyotakikana aweze kufaulu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama aende kinyume na aweze kufeli, aingie katika kundi la wale ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe amewaita kafura kwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema kubwa hizi mbili ni miongoni mwa neema tatu ambazo mwanadamu unatakiwa uifahamu thamani yake ndani ya maisha yake. Unatakiwa uelewe mapito sahihi ya kuzipita kwa matumizi yaliyokuwa na manufaa kwako, kwa kuitengeneza dunia yako na kuitengeneza akhera ambayo iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asili ya maasi ya mwanadamu, stesheni kubwa ambazo zinatengeneza angamiko la mwanadamu au kufaulu kwa mwanadamu, unatokana na kusikia ama kuona
kila anachokiona katika maisha yake. Ikiwa kama utauliza ni kiongozi gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikielezea ni katika viungo vikubwa vitakavyoangamiza watu ndani ya maisha yao, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliutaja ulimi. Siku moja alimwambia Muadh bin Jabal radiyallahu ta'ala anhu warda, alimweleza mambo mengi ambayo atakayomsaidia kuingia peponi na kuepusha na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Atafika mahala Mtume akamuuliza Muadh, ala adulluka au ala ukhbiruka bimalaki hadha kullah, nikujulishe sasa kitu gani kinachoamiliki yote haya ambayo nimekwambia, kama ukiyafanya utaikurubia pepo ya Allah na kuingia, na kama utayafanya bila na kutaka Mwenyezi Mungu utakuwa unajiepusha na kujiweka mbali na moto wa Allah. Muadh akamwambia, bala ya Rasulullah, niambie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh bin Jabal, kufa alayka hadha. Hadithi inasema faahadha bilisanahu, Mtume Muhammad akaushika ulimi wake na akamwambia Muadh bin Jabal, kufa alayka hadha ya Muadh, jizuie sana na huu ulimi ewe Muadh bin Jabal. Muadh akashangaa akamuuliza, ya Rasulullah, hivi na sisi ni wenye kuadhibiwa kwa sababu ya ulimi, kwa yale tunayozungumza? Wa inna la muaqabuna bima natakallam bihi ya Rasulullah, kweli Mwenyezi Mungu atatuadhibu kila tunachokisema kupitia ndimi zetu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, takilatika ulimuka ya Muadh, manake umepichoyo Muadh, mbona umekuwa kwa sura ya leo unaweza ukasema mbona umekuwa ni mwenye kunisahau sana kwa kuyajua mambo yaliyokuwa muhimu ndani ya maisha yako? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kama kuna mambo yatakayowasababisha waja wake kuingia katika moto wake Allah, kuna watu wataingizwa katika moto kwa kutangulizwa sura zao wakitungwa katika moto wa Allah, nini kitakachowaingiza? Waliyakumbu nnasu ala ujuhihim ala nnari fi ujuhihim waliyakumbu nnasu fi nnari ala ujuhihim au ala matakirihim, na hakuna ambacho kitakachowaingiza watu katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni hasaidu alsinatihim, ni yale machumu waliyoyachuma kupitia ndimi zao. Maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanaelezea kwamba namna gani tutaangamia wengi katika waja wa Allah kuingia ndani ya moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini chanzo cha kuangamia huko ni kila tunachokisema kupitia ndimi zetu. Kawaida ya mwanadamu husema kutokana na kipi amesikia, ama husema kutokana na kipi alichokiona. Ndio pale niliposema tuzijue thamani ya neema tatu, miongoni mwa neema nyingi alizotuumbia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, neema ambazo ikiwa tutazitumia vyema tutafaulu kwa Allah, na ikiwa tutakwenda kinyume itakuwa ni moja ya sababu kubwa ya kuangamia kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah tuwafikishe katika wale ambao wametumia vyema thamani ya neema hizi tatu, ulimi, masikio na macho, ili tuweze kufaulu pale tutakaporejea kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura, qul allaha wa antum mu'minuna bil jana. Kila mmoja hufanya kwa utashi wake,
na kila mmoja kuona kwamba anachokifanya ni sahihi kwa mtazamo aliyokuwa nao. Lakini tupo katika ulimwengu ambao yale yanayohusu dunia yetu hatuyafanyi ila kwa kupita katika mapito sahihi yanayotutaka tuyapite ili tuweze kuyafanya hayo. Lakini yale yanayotuhusu dini yetu tuko tayari kuyafanya hata kama hatukupita mapito yaliyokuwa sahihi, lakini tuko kuzingatia kwamba nimesikia ama nimeona, basi na wewe pia ukajie unayo mamlaka ya kuweza kuzungumza. Ikhwata na ansa, kama kuna madhambi makubwa tunayofanya, basi ni kusema na hasa hasa kutumia hizi media mitandao tuliyokuwa nayo, kila kile ambacho unakisikia ilhali hauna elimu nacho, kila kile ambacho unakiona ilhali hauna elimu nacho, ukaamua kusema, na mbaya zaidi ukatumia mtandao sehemu ya kufikisha ujumbe ambao wewe mwenyewe hauja ufahamu na wala hauna elimu nao. Hili ni moja la kubwa ambalo litakuangamiza sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku mbili tatu zilizopita ilienea clip moja ya mmoja katika walimwengu ambao wakielezea masafu inayoenezwa, wao wakisema ni msahafu wa ajabu. Yuko mmoja katika mwanamama miongoni mwa wanamama wa Kiislamu akijirekodi sauti yake na akionyesha ule msahafu kwamba ni Qur'ani ya ajabu imeletwa na huku visiwani imeshaenezwa. Qur'ani hii ni tofauti na Qur'ani ile tunayoijua. Qur'ani hii ina juzuu 60 badala ya juzuu 30, na maelezo mengi ambayo ameeleza katika ile klipu yake na kuisambaza katika mitandao. Lakini msahafu alikuwa akiuzungumzia mfano wa tukio lile lililowahi kutokea mara kadhaa hapa hapa msikitini, watu wawili watatu kwa nyakati tofauti. Akanambia imamu, naona usahafu na makosa. Kamauliza, wana makosa yapi? Akaambia tazama, anaitazama na nionyesha Qur'ani namna ilivyoandikwa hivi, kwamba unaona hapa pamekosewa, unaona hapa pamekosewa, msahafu na makosa imamu, na naona msikitini kwetu umejaa sasa hivi, kuna umuhimu wa kulizungumzia hili na kuitoa hii katika misikiti, tunaingizia msahafu isiyokuwa ya sawa sawa. Uzuri alikuja private, alikuja kwa njia binafsi na njia asili kunieleza hilo. Nikamwambia niletee msahafu mwingine uliokuwa sahihi, unauona hapa ndani uko wapi? Akauchukua akaja nao. Nikamfungulia katika ukurasa wa mwanzo wa msahafu wake, nikamwonyesha maneno mawili yaliyotofautiana katika msahafu ile miwili, mmoja ukiwa umeandikwa biriwayati Hafs na mwingine ukiwa umeandikwa biriwayati Wahsh. Nikamwambia, bila shaka unajua kusoma Kiarabu, hebu soma maelezo haya. Aliposoma nikamwambia, unaona tofauti ilipoanzia hapa? Akaambia, nimeiona. Nikamwambia, msahafu ni uko sahihi, hiyo ni moja ya riwaya katika riwaya ambazo zimethibiti ndani ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alinielewa na akashukuru kwa kile nilichomweleza. Salama yake ni kwamba hakutoka kwenye mtandao kulisema lile, ilhali wakati alipoona alitazama akajua kwamba msahafu ule una makosa. Kumbe yale makosa aliyoyaona mle ni kwa sababu yeye hana elimu na lile jambo. Mwanamama huyu ambaye akaeleza klipu yake, na yeye alipoona hakukubali kwamba yeye hana elimu nalo lile jambo, akaenda kwa wajuzi akawauliza, bali alirekodi klip na akatangaza kwamba ni msahafu wa ajabu na Qur'ani ya uzushi iliyoletwa katika jamii yetu. Na kumbe ni riwaya sahihi na ni msahafu uliokuwa sahihi na ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika waliokuwa na zile klip nilimuuliza, huyu anasema kwamba huu msahafu una juzuu 60 badala ya juzuu 30. Hebu niongezee, mzee juzuu
kuanzia ya 31 mpaka ya 60 ambazo hazimo katika juzuu 30 unazozijua wewe, nioneshe ziko wapi. Ajabu ya Rahmani, juzuu ni zile zile. Nikamwelewesha, nikamwambia huu sarafu kwa sahihi, na hii ni riwaya miongoni mwa riwaya za Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wake, wengi wao wanafanya biashara na kusafiri sana katika nchi tofauti tofauti. Ukienda leo Marekani utakutana na mtu aliyezungumza Kiingereza mzaliwa wa Marekani. Ukienda Uingereza pia utakutana mzungu anayezungumza Kiingereza mzaliwa wa Uingereza. Hawa ni watu wawili wanaozungumza lugha moja ya Kiingereza, lakini kila mmoja ana namna ya uzungumzaji wake na mapito yake. Wasomi mnalifahamu, na nyinyi mnaozunguka katika dunia mnalijua hilo. Ni yupi yuko sahihi, ni Marekani ama ni huyu Mwingereza? Kila mmoja yuko sahihi kwa sababu ni lugha sahihi kwa mujibu wa maeneo waliokuwa nayo. Lakini mfano huo huo pia ukienda Arabuni, nenda Misri, nchi ya Waarabu, nenda Morocco, nchi ya Waarabu, nenda Madina tul Munawwara, nchi ya Waarabu, nenda Algeria, nchi ya Waarabu. Lakini Waarabu wote hawa kila sehemu wanazungumza Kiarabu, lakini kinatofautiana na Kiarabu cha sehemu nyingine, lakini vyote ni Kiarabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta Qur'ani katika mapito tofauti tofauti kwa mujibu wa elimu iliyosomeshwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nini athari iliyopatikana au athari inayopatikana kwa ile clip waliyotengeneza ile mwanamama, ni kuieneza katika jamii kitu ambacho hana ujuzi nacho. Huu ni mfano tu, atazungumza kwa kitu ambacho hakukihalalisha ama kukiharamisha katika maisha ya mwanadamu. Lakini kuna watu wanarekodi clip, mtu akazungumzia fatwa ya jambo hana elimu nalo, akakumbuka tu kwamba jambo fulani fatwa yake ni kitu fulani, au jambo fulani hukumu yake ni kitu fulani. Nakupa mfano mdogo wa mwisho. Mmoja katika marafiki zangu na jamaa zangu alinipigia simu siku kadhaa zilizopita, ananiuliza masala ya kibiashara, anaambia naomba unisaidie ufafanuzi wa hili jambo. Anaambia kuna biashara nataka niifanye, mteja wa kununua bidhaa hiyo tayari yupo, kashapatikana na pesa anayo, na mahala pa kwenda kuchukua hiyo bidhaa pia tayari kuko na bidhaa yenyewe ipo. Mimi ni mtu wa katikati tu, nikanunua nije nimuuzie huyu bwana. Lakini mimi mtaji wa kwenda kununua hii bidhaa ili nimletee huyo mteja sina. Sikiliza swali, na nyinyi wafanya biashara mpo, mjitazame katika biashara zenu kama mipango hiyo mnayo. Je, naweza nikamwambia huyu mteja anipe pesa ya kununulia ule mzigo ambao yeye atakayonunua kwangu mimi? Mfano simu, kwamba simu hii ni milioni mbili. Mteja wa kununua simu milioni mbili nishapata tayari, na duka la kwenda kununua simu hii milioni moja pia lipo, lakini mimi ile milioni moja ya kwenda kununua simu hii ili nije kumuuzia ulikwana sina. Je, inawezekana nikaenda kwa huyu mteja nikamwambia bwana, haya nipe ule mzigo nikakuletee bidhaa yako, akanipa zile milioni mbili zake, kwa maana kwamba nakwenda hivi baadaye ama kesho nitakupitishia mzigo wako. Kwa uaminifu tuliokuwa na mimi na yeye, halina wasiwasi, ile uko tayari kunipa pesa hata kesho nikupitishie mzigo. Akishanipa zile milioni mbili ndio niende huku nikanunue ili nimpelekee. Ili jambo linafaa kisheria? Jambo hili kama utakipeleka kwenye kijiwe cha bodaboda, kijiwe cha kahawa, na kuwapata hapo, hiyo inafaa? Kwa nini shida kwako? Si mambo yake ile ile, sinakupa pesa hujamwimbia, inafaa? Ina shida hiyo? Anayezungumza hayo pembeni ana sigara anavuta, anayezungumza hayo pembeni ana chati, anazungumza hayo pembeni anaangalia mkeka wake wa ubinti, anayezungumza hayo hana elimu yoyote na dini. Aliponiuliza ile swali, nikamwambia katika kanuni za kibiashara ni kuuza kitu ambacho kipo katika miliki yako.
nielewe vizuri kufanya biashara, na wala msinielewe vibaya, sio maneno yangu, ndio sheria ya Uislamu. Katika kanuni za biashara ni kuuza kitu ambacho kipo katika miliki yako, kwamba huyu mteja anayetaka kununua kwako, kile anachokinunua yeye anajua unacho wewe katika miliki yako, haijalishi unacho pale au kipo nyumbani au kipo dukani, lakini ni cha kwako. Kuchukua pesa kwake kwa kitu ambacho hakipo katika miliki yako, huu ni ulaghai. Unauza kitu ambacho sio cha kwako. Tunaelewana vizuri? Unauza kitu ambacho sio cha kwako. Unapita mjini, unatembea na tajiri mmoja, ameiona nyumba mtaa wa Kongo hapo, anasema da, nyumba hii ningeipata mimi, niko tayari kununua hata kwa milioni 15. Wewe unaona ni bingo tayari, milioni 15. Wakati nyumba hii ina uwezo wa kununua milioni 3. Ukaanza kwa unaitaka mheshimiwa, unaitaka nyepesi hivi, ni katika nyumba zetu hizi kweli, kweli katika nyumba zetu hizi. Ah, basi mimi kesho nakwenda China, nikirudi baada ya wiki mbili tutamaliza biashara. Hamna neno. Wakati anakwenda China, wewe unawaambia rafiki yako, basi sasa tunaondoka, ungeniachia japo milioni 10 au 5 niweke mipango sawa, ili kija tunasaini jambo lilokwisha. Najua wewe mtu wa mambo mengi na ukubize bize wewe. Na kweli yule mheshimiwa akakubali, akakupa zile milioni 10. Siku ya pili unakwenda kuzunguka upande wa pili, unamfuata mwenye nyumba ile, bwana anataka kununua hii nyumba bwana. Aimi ya nata bilioni 4, haya bilioni 3. Kwa kubaliana naye unatoa katika zile 10 ulizomboa, ambazo aliyekupa anajua nyumba ni ya kwako. Wewe unatoa unakupa yule 3, mnasainishana. Baada hapo yule akishakuja na unamwambia kwenye kusaini, mnatabia kurudisha tarehe nyuma au kupeleka mbele, wanunuaji tabia hizo mnazo. Unaambia basi tuweke tarehe ya nyuma, imekaa imenoga muda mrefu kidogo. Sasa unajua mambo ya makato makato. Na kweli anakuuzia kwa thamani ya nyuma. Baada hapo mheshimiwa akija kurudi, anajua nyumba ni ya kwako, ndio unamuuzia yeye, umepata faida. Na hapa ndio kwenye uharamu wa madalali. Ukisikia dalali haramu, maana yake ni hii, kwamba dalali anakuuzia kitu ambacho sio cha kwako, huo ni ulaghai kisheria. Njia pekee ambayo angeweza kuifanya, na ndio nilojibu hiyo ile bwana, nikamwambia njia pekee unaweza kuifanya ni hii: nenda kwa mteja wako, mwambie biashara ninayokuuzia ndugu yangu mimi sinayo, iko dukani, lakini katika mipango nilokuwa nayo ya kutafuta kujikwamua kimaisha, nimepointi kufanya biashara hiyo, nimepambana, nimekosa mtaji, moja kati ya mawili, unikopeshe milioni 1 nikanunue ndio nije nikuuzie, ukinilipa pesa yangu nitakulipa pesa yako, au unipe pesa yako ya kununua kwa mzigo, lakini ukijua wazi kwamba kule ninapoenda kununua milioni 1 na wewe utakuuzia milioni 2. Anatakiwa ajue ni ukiweza kufanya hivyo, fanya biashara hiyo. Kwa nikamjibu yule bwana, njia ni hii ya kupita kisheria ili uweze kufanya biashara. Kaniambia sheria, kushukuru umenisaidia. Uzuri mamlaka yake aliyokuwa nayo na biashara aliyofanya, wakakutana wenyewe, wakaelezana, wakabadilizana, jambo likaenda. Sasa nini ninachokusudia? Ninachokusudia ni kwamba Mwenyezi Mungu amekupa masikio, unasikia. Amekupa macho, unaona. Amekupa ulimi wa kuzungumza. Usiruhusu kusema kila kile ambacho unakisikia ilhali huna elimu nacho. Usiruhusu kusema kila kile ambacho unakiona ilhali hauna elimu nacho. Hayo ni maafa katika maisha yako leo duniani, lakini na kesho utakaporejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakikisha kile unachokisema unakijua kweli. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, anasema Sahibu Zubair. Na kila yule ambaye anafanya jambo pasina kuwa na elimu nalo, mambo yake au matendo yake ni yenye kurejeshwa, yenye kukataliwa, kwa sababu kafanya hana elimu nalo. Hizi ni neema tatu kubwa katika maisha yako, ndugu yangu, katika imani. Ukijua kuzitumia vyema, pepo unaipata nje nje bila mashaka. Lakini ukifeli katika mipango ya kuitumia neema hizi, angamio na angamio lako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nalo liko wazi pasina na shaka yoyote. Tuwe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika wale ambao wanazitumia neema za Allah katika vile anavyotaka Allah, na wanajiepusha kuzitumia neema hizi kwa namna asiyoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi. Ya ayyuha
الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الخليفة سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر الفاروق وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب. وارض الله تعالى علينا وعلى كل أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعلنا شاكرين. اللهم اجعلنا شاكرين. اللهم اجعلنا شاكرين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله